kumngata mkewe mdomo. Mwanamume naye anang'ata. Je, sio na mwenzio vipi? Mwanamume naye anang'ata kabisa. Natokea maeneo ya Murahat kwenu kwa ambako bwana kuna mume kamngata mkewe mdomo. Mwanamume naye anang'ata. Je, sio na mwenzio vipi? Mwanamume naye anang'ata kabisa. Changamoto lakini mdomoni ndio changamoto yenyewe zaidi ambayo inazaika. Ndio heka heka kabisa inazidi. Na swali linakuja ilikuwaje kwa kumngata mdomoni? Ndio katika ngumi walikuwa wanagombana. Na walikuwa wamesogeleana hivi? Yule bwana sasa alikuwa anampiga mke wake. Kwa hili katika kumpiga sio ndo hasira kamalizia kamngata mdomo. Paka mwenzio kashona kashona nyuzi nne. Yaani kamjeruhi kamuumiza mke wake. Na kisa kikubwa mtoto. Yaani ule bwana kwa mujibu wa huyo msichana anasema kwamba mumewe anakuwa anapenda mtoto wake aende kwa bibi yake mzaa baba. Yaani nyumbani kwa kina wewe mwanaume akakae huko. Lakini yeye kama mama kama mzazi anakuwa na hamu ya kukaa na mtoto wake. Kwa hiyo sasa akienda kumfuata ndo akirudi naye nyumbani mwanaume ugomvi kwa nini umemchukua mtoto? Mimi nimekuambia muache kule, yani hivyo eh. Sasa mtu unajua mtu na mwanae, unajua watu wanakuwa hawaelewi haya mambo. Mtoto mkubwa. Mtoto mdogo ana mwaka mmoja na miezi mingapi sijui utamsikia hapo mwenye akiwa anaelezea. Sasa msikilize mwenye akiwa anakuambia vizuri chanzo hasa na sababu cha yeye kupigwa mpaka kung'ata. Yaani kwa kisa mtoto, mtoto alikuwa analia usiku. Akaniambia kwa nini umeenda kumchukua mtoto? Mtoto alikuwa kwa mama mkwe. Kwa nini umeenda kumchukua mtoto? Na kesho nikirudi kazini simkute. Na mimi nikamjibu, kesho ukirudi kazini utamkuta, ndo kaanza kunipiga. Ndio tumepigana pale, kanipiga mpaka kaniumiza. Kanipiga ngumi, kaning'ata. Mna muda gani na mume? Tuna miaka kama miwili. Mitatu. Na huyo mtoto ndo msichana kwanza. Ana miaka mingapi? Ana mwaka na miezi sita. Mdogo, anataka aende kwa mama yake. Akakae na bibi yake? Kwa nini? Analazimisha tu. Asikae na wewe? Kwamba wewe huwezi kukaa na mtoto? Sijui, mbona zamani nilikuwa nakaa naye mwenyewe, mimi ndo nimemlea. Na mara nyingi huwa anakupiga? Ananipiga mara nyingi, tangu nipo mjamzito ananipiga. Kwa sababu gani? Ananipiga tu wivu wake, muda mwingine mambo yenyewe akijinganyika ananipiga. Anakwambia ufanye? Ananipiga tu, yani kitu kidogo ananipiga, hataki kuelekezeka, yani anataka umsikilize tu yeye. Kwa hapo amekunyata hivyo sana kutumba. Mdomo unaninginia kwa ninginia hii. Nguo yenu yote imetoka hii. Kwa hapo umeshona? Nyuzi nne. Kakuona ndio alikupeleka hospitali? Nimeenda na mama. Kwa hiyo anasema baada ya kumpiga alienda hospitali, lakini alipofika hospitali akamwambia akachukua kwanza karatasi ya PF3. Yeye baada ya kuambiwa hivyo akaenda sasa kama mama mkwe kwenda kushtaki kwamba nioneni mtoto wenu alivoniumiza. Baada ya kunipiga jana usiku, mimi nikaenda kwa wazazi wake, kwa yani tukaenda hospitali ya TM. Kwenda hospitali ya TM wamesema mpaka tuende polisi kwa katika karatasi. Mimi nilichofanya nikaenda kwa wazazi wake. Wazazi wake wameniambia nisimwambie mama yangu. Mambo yetufanya yameisha, kidonda iko kidogo, ndio alichoniambia. Mimi nikaenda na mimi nikalala na kidonda chako. Asubuhi ndo nimekaa nimefikiria, ndo nikamwambia mama. Ndio mama kaja. Majirani ndio wamenisaidia hapa, mama ndo kaja. Kwa mama ndo kukuchukua kukupeleka hospitali? Kakamatwa wapi? Hajakamatwa. Kapelekiwa karatasi tu kesho. Ndio wamenishona hapa. Wakanichoma na sindano. Kwa sasa hivi kwa mama. Wazazi wako wamekuja hata kukuona? Hamna hata mmoja aliyokuja kuniona. Yeye mwenyewe pia hajakuona. Wewe kwa mamake ulienda kushtaki? Nimeenda kumwambia mwone mwanao ichonifanyia usiku saa saba. Naenda pale mamake ananiambia kidonda chenyewe kidogo, tufanye kesho, mamake na babake. Usiende polisi, usimwambie mama yako. Usimwambie babako na mama. Wanaona tena hapa ishakuwa kesi. Nikamwambia sasa ndio hivyo, uko na mama tayari ushatibiwa, mama ndio hivyo anahangaika na wewe. Ukipona vipi utarudi kwa mwenzio? Sitorudi. Sitorudi. Kavimba. Sasa namna hii mwanao kweli, kwa mwanaume atarudi tena? Mimi nimekwambia mimi mzazi nimwambia usirudi kwa swala hilo. Hapo cha msingi tu twende kesho polisi tukasikilizie kama
kumalizana wamalizane huko kwa polisi, kama ni huduma pelekwe pale, ndo ninachotaka mimi. Sasa siji kwa yeye. Lakini mimi mara nyingi anampiga. Mara nyingi tu aga nampigiaga tu na kutaga sengine alama hizo nini, alinipiga sengine jicho kama mwezi uloisha jicho alimpiga jicho likawa jekundu. Mpaka wapangaji wenzao wakamuuliza ile jicho vipi? Jicho tu linaniuma. Kumbe alipigwa. Mpaka wapangaji wao kwamba wewe msili sana utakuja kuumia siku damu ikakuvilia, usivitu kama hivi sio unaficha. Unasema na pia unavopigwa huo unapiga hata kelele. Wewe unapigwa ndani kikimya kimya tu. Kwa tabia zake mwanamume nimezichoka nazo. Na ndio maana nikamwambia twende polisi kama mwafaka tukamalizane kukamalizane kule kule. Mimi mwanangu siwezi kukataa, muda wote unarudi kwangu haina shida. Kwa staili hiyo za kupigana pigana mimi ya kutoa na maalama, siku mtakuja mwisho kuuana. Atakusikia kweli. Ndio hapo ndo tutaangalia kama atanisikia kunisikia, lakini ndio hilo mimi kwa mimi kama mimi kitendo kama hicho akanisingerudi, sijui kwa yeye upande wake. Kama hivyo unavyosema mapenzi kitu kingine. Hapo mtoto yuko wapi? Yuko hapo. Ah, yuko naye. Yuko naye. Mtoto mdogo. Mtoto bado yuko kwa bibi au mtoto msichana huyo? Maki wale wanazungumza mama. Mtoto kisa cha ugomvi si mtoto mdogo. Mtoto mdogo alikuwa yuko kwa bibi yake bado. Ndio alikuwa ameenda polisi, sasa hivi barua wapelekee wale waje polisi kwa ajili ya kupeana mtoto. Kumalizana polisi kabisa, umeelewa eh? Kwamba apewe mtoto wake rasmi. Apewe mtoto wake rasmi, lakini pia vile vile mama kama alivyomsikia maneno yake, alikuwa anapendeza yangempendeza kama pia ndoa ile ingekuwa basi kutokana na kipigo. Sasa gea huyu mtoto wa mwaka mmoja na miezi sita si bado ananyonya? Ndio. Kaachishwa nyonyo. Sijui mababa wanaonaje sana nyingine au baadhi ya mababa kutoka watoto waende kwa bibi zao. Kwa mama anasema haiwezekani, hata mama mzazi alikuwa anasema haiwezekani yule mtoto ni mdogo, yani bibi sasa. Kwa sababu haiwezekani wewe mtoto amchukue yule agande naye hataki wao kwenda kule simpreko kwa mamake, anamwambia kabisa ukimchukua kidogo umlete huyu, nataka akae huku huku. Makamu kama yale mtoto wa mwaka mmoja na miezi mitano kweli ya kwenda kukaa na bibi yake. Angekuwa anaumwa mama mtu kweli, lakini mama mtu ni mzii mchanga kamlea yeye mwenyewe, alivyoona wamekuwa kuwa kidogo ndo wamemchukua. Mwanamume anakuja anauliza kwa nini mtoto analia hapa, nishakwambia mtoto nataka akae kwa maangu. Kwa nini ulienda kumchukua? Akaambia na mimi si mwanangu, nahitaji nikae naye, na yeye ninakuwa na hamu na mtoto wangu, ninapenda nikae naye siku nilale naye. Basi kosa pigo na kuanza kumng'ata. Mwanamume mzima anang'ata. Mzima anang'ata. Kwa hilo mimi mwenyewe pia sijalipenda, sijaliafi. Na yule mama anaelekea kama anachangia mtoto makamaro unakaa naye vipi? Na maana au kama mwanamke anaelekea kama umpendi, na maana aondoke tu kwa muda wote. Ndio maana wamemchukua. Si ndio hivyo na maana? Mara ngumi ya kufikia mwezi ulisha kwenye macho, na maana anataka kupasua macho au mishipa ya kichwa hiyo. Kaza hija anampiga huku kambeba mtoto, anampiga na huku kambeba mwenzie mtoto. Wapangaji wala kwa wanasema mtoto alikuwa analia kweli, kumbe ndo alikuwa anapigana. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wako huko? Si alimpeleka usiku wewe mwanamume. Tulipoenda polisi tukasikia tu wapangaji wake, mama yake mko alikuja hapa. Akauliza tena kaja muda ambao sio kabisa, ingekuwa mwanae ingekuaje, ingekuja asubuhi. Lakini yeye kwa huyu kwa sababu sio mwanae kaja, sisikia saa 5 kaja kuuliza sisi saa 4.